haukufika leo. Haukufika ukanisa hii masiku kwa sababu tunabarikiwa sana sana. Eh. Manake tuko na mubiri moya ye papa Kikombi. Namjua. Eh, ule njo kabisa hii masiku kabisa ni hatari. Iko afundisha bie. Bie sana kabisa. Sasa ni yae. Iko nafundisha upendo, tupendane, tukue bie. Mwingine hizi lala njala na huko na kakitu bia vile. Ya bien. Eh. Na mimi naona kama ndapata nguvu kesho nilamke. Nilamke kuile seminaire vraiment nisikie kwa hiyo mnaona ni mzuri tu sana. Sana, tuko tunabarikiwa kabisa sana, sana. Sasa unaona nimekuwa shindwa sema papa niko hapa. Bia bila nileta hapa. Maana batoto banatashi na njala. Ndio nimesema hapana nikimbilie kwa jirani mwenzangu. Unipatia tabu makala niende kwanza nivasongee. Baba atakuwa toka mkazi na bashakula kwanza. Tulikuwa na makala kweli me imeisha ya mwisho nyenye Salima alikonga asubuhi akachamcha babake mai make huko hatuna kitu hivi mangaribi tutapimisha mara hapa ndipo nimekuwa atilia freya mwisho ndio ingekuwa singekuima kwa ndugu wangu bo basi make acha tu niende Mungu atafanya njia zake zingine zaenda pata ndani ndio bo Mushinda bia asante mama rura ikara konjo kidogo ndio papa Salima papa Salima Akare sasa kunyumba. Yampana makali ngali yote. Patia mama ruru mchile mama ruru makali. Mungali hapa hivi niko nasema kila siku. Mtu asikiaki kugusa hapa kusema hakuna kura hapa hivi. Mimi sipendaki. Hapa nitatia hapa shoke hapa hivi. Sitaki mtu akio kugusa hapa hivi wanasemaka oh kwa menuzio kwa kitanda ya mzuri, kiti cha mzuri. Kwa elektrisia kwa kiserasio ya mzuri. Mimi sipendaki vile. Njoo mna niko nasema kwa naambia watoto wako. Kwa naambia watoto wako. Njoo hapa hivi. Ni mtoza kasa vile. Mama baba. Pachia mama rura kwa. Oh, Mungu awabariki sana. Asante. Njoo upendo frema yenyewe frema Mungu tu alituachia. Ndio, iko sana mimi ni sababu aka. Kani kwa pembeni wewe ndio ulikuwa nakaweka. Iko tu mafika kwa inakuwa. Mbaki mzuri papa, merci sana. Ndio. Mungu awabariki sana. Ndio. Ndio Salimu. Basali. Vitu gavyo nanifanizie. Vitu gani? Mtu akwa kivile. Mtu akwa kivile. Bienyo nafanya hapa huyu mama, mimi nakatala kumpatia. Mimi najua keki naacha. Me wewe unaonesha ke wewe njoo mwenyewe huko kama hii. Mongali. Kuna una. Vitu vingine sio nafanya kwanza. Wewe bidi kwanza unjo. Wewe njoo uko nasema hapa. Niko naona hapa mnatoka kuongea hapa huko naongea juu ya upendo. Mwingine asilale njara. Mumpatie. Bali sema basi tere wewe mnjuri. Kisha gani nakuwa kumpatia mtu mwingine. Njoo na muhimu unasema bongo. Auogope hata na Mungu wako muogope unasema hapa bongo hapa. Kana ni watu wenye mko naenda mkanisa. Na mko mnasikia maneno ya Mungu, amuna upendo. Tere ni wapi kiko unasema? Sasa si bakunya pombe benye mwana tuzara wako tutakuwa Utaima mwenzako makara na makara na yara kule kunyumba. Sasa upendo nye mutakuwa na bakirisa tu kule kukanisa. Mama Salima, ukwena nifitikia aibu niko tu bibi yako. Mi nakaraka morangi pembe, nakaraka morangi pembe, pembe! Hauta tuvarise kuchoyo yako. Sawa basi Mama Salima, nimesikia. Me usiongeza, kuna biyo nafanya kabisa. Mina sikia. Upendo. Fatou, matena nini umeliandikia leo? Liste ya vitu venye vinakosa. Ah bon? Semaine passée, on lomba ça $80. Na leo tena na lomba $200 Fatou.
kaka, ya chakula yenye nakosa. Mimi naona tani patia makuta niende tena unaleta vitu gani? Hii bunga. Na hii omo semaine passée, haukulomba mfuko omo. Haukuyuza. Bilishaisha kaka. Na bunga. Yote bilishaisha. Eh? Bunga naisha. Mwani din semaine. Bilishaisha. Jomla kula tartine nga? Bunga meisha fatu. Aniuliza, mimi nasema vyote. Usikua ni zoe. Bunga umeisha. Ha? Bunga umeisha. Ha? Bunga umeisha. Fatum, hii ni nini? Nimekomprendre. Kode la kukuwa na irresponsabilité na malgestion. Usha kuwa usile spia wisi. Pardon? Nisha kuwa mwizi. Kukuambia ketu na... Makute ya kuuza vitu yenye vinakosa munyumba, unaona mimi nimekuwa mwizi. Kweli, meze nyota patia ule... Ule bibi yako azo unaona ninaotaka. Fatuma, Fatuma, Fatuma! Koma no kome! Nisha kuwa mbeo sikuwa na kimbila kwa bibi yangu. Haiko njo mgomba kwa mfupi utakuwa na kata kuliana. Utakuwa na kosa jijistifia unakimbila kwa bibi yangu. Pardon, koma! Usha zisahabu. Ile mafimbo mna kupigaka, usha zisahabu. Usiwaze tuna zimba, zimba sezi kushitula tena. Ndakuwa na kupiga tena. Ingali mule, ndakutuanga tuanga, utashangala. Nimeona kila kitu mule. Mafute ingali, kila kitu kingali mule. Kuna kosa njo chuzi, na ndakuja nao magari. Leo hatuta chati, hatuna megane. Adanisha kwambio sikuwa nizoya, sikuwa mwenzako. Empoli. Dadima. Dada inakuwa nini sasa lakini? Manake mwenye nyumba kila siku ni fujo. Eh? Na grapi ya pialeko na rezo. Kizi yako isha exagere, pa jiske na. Hey. Ushangale na hawa. Pitushu asho toshe na hibu nga hapa. Kaone. Una kama na wewe ni juu yako ndio maana hata haiko na niheshimia tena wewe. Virai Viazi Alô Cherim Alô Cherim Nicona Menha Virai Viazi Alô Fionto Menjou Mokonembe la Borereaku
Mimi kwa inspiration zangu kisha kuna una ananisumbua sasa mimi niko na ma inspiration yako. Make mimi niko naongea njoo na kwa inspiration yako, si ndio? Sasa sasa basi yani tunatosha api maneno. Ah bon. Make bwana niko naongea njoo unapaswa unapaswa imba. Ndio? Eh bwana, sawa basi. Pardon. Usiko na cheza na mimi. Pardon. Eh? Mimi na kwamba usiko na nizoea kwa nanisikia. Usiko na nizoea ati. Ah. Nanjoka bwana gani? Na hai. Bwana Yesu asifiwe. Asante baba. Naona mnafurahi sana. Ndio pastor. Hii furaha ndio mwishi nayo. Amen. Na mbinguni kwenye Mungu iko na anafurahi. Ndio baba. Halafu naomba maisha yenu ikuwe kufurahi. Na hiyo Apollo wako Filipieti, réjouissez-vous dans le Seigneur. Furahi ni katika Bwana. Wakati ya vita furahini. Wakati ya mateso furahini. Wakati ya furaha furahini. Na ile tasaidia na kitu kia maana mutie Mungu mbele mpango wenu. Ndio baba. Hakuna baba lishaka tia Mungu mbele vitu vyao viharibiki. Ndio. Mungu awabariki sana. Asante. Mungu awabariki sana. Asante baba. Asante. Excusez mes enfants. Ndio papa. Nilitaka kuambia hapana kuingia mchumba na mgali wa chumba. Ndio papa. Chumba haiko ya wachumba. Chumba ni ya wanandoa. Ndio papa. Ninaomba muige baba yenu. Muige mfano mzuri. Qual espada? Talis filhos. Ter fiz, ter pé. Munogo pa mungu, na mungu na watawa. Arafu, o kutadane na chene sekure. Na mena enda kwanza pa na injiri uku mbele. Niko narudia. Ndio pastor. Bwana wabariki. Asante. Asante. Jambo papa. Combien papa? Oui, pas ça qui compte. Nous nous furaya ka sana basi. Nampenda? Ndio. Jambo. Comment ça le papa? J'ai na kupenjo. Chéri Mwambi. Chéri Mwambi. Chéri Mwambi. Chéri Mwambi. Chéri Mwambi. Chéri Wale unizi basamba kwa bure, wale ukabanumuza sito basamba kwa bure sheri, achana nabu sheri wangu. Wale unizi basamba kwa bure, achana nabu sheri. Unakimbia? Tuto mkono unakimbia sabu mavampire. Achana nabu sheri wangu, achana nabu. Tuende sheri. Achana nabu wangu. Thank you.
Huko vitu ni sawa. Wewe huyu acha tu buyu wai wewe. Yes, dadangu nifanye aye kwa dadake ya mtu hata wewe peke. Mimi naona huko hewa kila kitu. Stock yote complete. Mako unafika tu mara moja naenda controller. Hiyo yote ni bofu kweli? Sasa wewe ni nani? Wala mko iko nafaa kazi. Mko wa wapi? Niambie kweli dadangu. Mko unasahau kwamba nani bwana wangu anatumika? Da, da kwa hiyo kazi ya bofu ndio natana mbele yote mara moja. Basi na sasa anafaa kazi gani? Sasa tumikaka. Ninaje sifikisha pale. Usikwenda nifichika mimi ndugu wako. Eh? Ukisha nifichika mimi mloko wako niambie sasa utaambia nani mwingine? Ile yote gizu unaona pale ni bwanangu. Anatumika kana pata franga. Jo tunauza vile. Hivi lakini dada, make nisikile tu information kule nje nishunde kia uliza. Mimi nakiaji confirme kwa dadangu, usinifichike niambie sasa vile mloko wako bandu. Maeli, unaweza kabisa mimi naezi kuwa na mkwe wewe ukose kujua. Dada maneno isha sirikile huku fasi yote, si huyu mkwe wako unataji fasa mwenye umuyue, unatafanya siri. Fiancé wa wapi? Si huyu mwimbaji mkubwa mule mwekilizenu pale. Mwimbaji ni ba mingi mloko ya. Huyu nani huyu? Huyu mwa hivyo wa mfupi si yepi api ala. Ule ni mwimbaji, tena ni mwombaji, tena ni mtoto wa pasteri. Si njo mkwe mwoko nae ule. Mimi nakwambia hivi, wewe uko mloko yangu. Nyeleti kama nataa olewa. Wewe utasabu? Eh? Wewe hautajua. Manake mimi naezi kukufitia. Eh? Wewe uko asema mkwe. Mimi simujui. Dada kwa ananiambia kweli, usikwe na nivita mimi ndugu wako. Maeri. Uko naachaka kwanza buyuwai. Eh? Au yako malaka tu. Uko mwako. Ungali tu muyuwai. Eh? Sio uko mali kwanza. Si dada na wewe kama mtu anapata nani bonne nouvelle kule nje mimi nasema nikie ni confirmer kwa dadangu nisibaki nasikilia ma information kule nje kama meme nikie nipate realite ya kweli kwako kisha tena mimi nafike na kwa wao mimi nasema mingi mimi nasema basi na nyamaza mama huko muloko yangu kama maneno iko mimi napasha kuambia mimi nashona maeli mama nyamaza shona kabisa shona maeli unasema huyu waibu nakupita muloko yangu nyamaza maeli mama shona mama maeli Buyu wae na kupita mama shona. Dada basi mie uniangalilie tu kule kidogo yenye nirudie nayo. Nione kama watoto watapata kidogo. Si wao na kuyo na jipakulia. Mimi ndo nilikupa. Suingie ubebe chakula. Merci sana dadangu. Usifunge ya mingi. Wala acha mie peke nitie kukulia. Salima. Vedus. Wewe uko petite sœur yangu. Niko apenda tu travailler ukue artiste wa niveau ya yolo, ukue star wa niveau international. Unasikia? Wewe tu njoo kunientraîner. Njoo maana il faut que bosser, una bosser. Wewe tuko na record. Una eh? Unatia kichwa fasi moja. Eh? Unasikia? Ndio. Na muziki ya hizi siku Il faut que je kama iko ma muziki kila muziki njoo iko navuma. Ah oh haleluya hapana. Muziki za kuvuma zenye tunatia ndani ma polemic. Njoo na mimi na wewe tuko ba musicien ya ma polemic. Unasikia? Nataka kupatia note. Charara. Wow. Charara. Charara wenye leti Kuwa nasikia Yes! Yeah, wow! Tukisha fika pale Napatia mzee Kirinda ata mabanga mbili Kisha njo tunamupolemike kwa Ay, tia moro! Tunamutia mabanga Kisha unamu geuka. Merci. Wow. Merci, Mzee Kirinda, le capitaine, d'être avec nous ce soir. Chararang. Chararang. Assez combattant. Akomi électricien. Kisha tunaingia.
Mzee Kirinda. Acha pombe. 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 Mzee Kirinda. Mzee Kirinda. Kuya hapa. Unakimbia? Unakimbia? Lakini Sarima, Veduze ni mwanaume anaposhwa kuoa. Mewe nani atetika kuoa mwanamke mwenye kichwa hamuna kitu? Eh? Papa, Veduze ya mkona nichezesha. Alikuwa nakuchezesha. Manaki wewe una akili? Mwanamke gani atakuwa kunyonga nyonga baki uno mbele bukiwanja? Mara mingi mama yako ananiambia hapa hivi, tabia yako mbaya. Manaki mshuku mkuu tu ba mizisia. Na miziki yenyewe iko tu ya makritike tu. Kritike. Unataka kuwa ba revolutionnaire kwangu? Na bukosa adabu yenyewe kwangu ukumbie. Pombe. Wewe unachoku unanicheka pombe? Tati yako mzara mama yako choku unachia pombe. Eh? Ukaendelea hivi hautaolewaka. Nicho niko nakuambia. Sio masiku baba wake mwanamke tu aseme sio iko kiana bebana waka mwanamke sio iko na kichwa. Ifo hiki kichwa inatumika. Acha pombe. Wini muna nijaka. Félicitations. Merci. Non, mais là, on est plus à sauce et merci beaucoup. Merci aussi. Patro? Oui. Mtoto wa muloko yako majani yeko leta alikuwa hapa. Ah bon? Ndi. Nanozoea fika saa yenye siku. Alikia kusalimia, nikampatia na kinywaji. Eh bien, ile nyumba na kufurahia yake kwa hiyo. Eh. Unaiwa kabisa karibisha wageni. Ile ni poe moya. Felicitation kwa hiyo. Merci. Eh patro, naiwa mwa hii nyumba, mimi nakula mzuri, mimi naishi bien, mimi nakula bien, mimi nalala bien. Vraiment. Sana tena. Na nishaja kupanda ku maeskalier, mimi nafanda kule yulu. Vraiment. Na nkine patro, sono kwa nyumba ya bien sana tena sana. Ndio. Na tena kuna makuta za mingi sana. Merci. Na tena tuletia hata watano. Na ukitaka, hata kumi. Ne. Ah, unasema kuleta batano ba 10 ba nani? Unapenda mama. Mama. Ndio. Wao ni mamangu hapa. Eh? Mamangu umeonake hapa? Ndio. Eh, hello. Jua nini wao yapenda kuoa? Unasema? Jua nini patro wao yapenda kuoa? Ouais. Vous utilisez vos os, c'est bien. Depuis quand Ulianzaka kunipatia mashauri? Sasa, unisikilize mzuri. Kinyangu tanifikisha.
nisikilize mzuri. Kwanza saa hii. Donc depuis leo ikwe ya kwanza na ya mwisho ku aborder ma sujet zenye azikuhusu. Uwana nifata? Ndiyo patro. Umesikia? Ndiyo patro, misha siki. Ok. Toka macho. Yula nchwaz. Merci patro. Fambio, kakazi kidogo na jikokota hivi ya mtoto wangu. Fambio, mi napenda leo tukule mbio. Mi napenda tukule mbio. Na wewe peke uniambie ulituma mamloko maheri mboga.
Asa ningemaliza mbio na hayafika, njoo nini sasa? Wefa mbio simungoe. Make wako afa vile juu tu ya kuya kukute na wefa nikana pale mbio mbio. Ah. Ya kutosha maliza kazi yako. Lakini mimi nakumbuka Nyeleti. Mimi nakumbuka mama Leke yako ile siku alifika hapa akaniambia semeke ulishakuwa na fiancé. Ni bongo. Bongo aye. Ni bongo mama. Yali joa aye na mukanisa. Anajua baimbaji yote ya mukanisa. Anajua na ule garso lo mfupi ule mwimbaji. Kamata. Kamata ou décrocher, kamata. Décrocher. Allô. Où es-tu? L'ami. Sana. Shaji concentré kuangalia ile mai ondire mjo kuangalia nini shida babangu depuis nilifikia hapa kwako niko na kuona tu hauko sawa lakini sasa mnakuuliza waniambia uko bien njoo mnaitika sagizi hauko bien nini shida babangu mbona shida yako njoo yangu Yesu mekwenda kusema shida iko. Na shida ni question yenye mnajiuliza ka depuis longtemps. Na mpaka hivi niko naendelea kujiuliza. Juu ya nini haupende nifike kwenu? Oh. Sio unafika hapa kwetu. Unajua hapa kwetu kila mtu anakujua, kila mtu anakufurahia. Juu ni hawezi penda na mimi ile raha yenye unapataka hapa kwetu na mimi niipate kule kwenu. Nijue bazazi, banijue na mimi. Njoo nataka mimi. Sheri. Mamangu si unamjua? Mama Mongali, si unamjua ni wa mkanisa yenu? Mimi namjua na ananijua comme frère dans l'église. Mais nataka sasa aniue sa vile tonto pia piara. Futur époux wa fille wake. Ndio. Na mara mingi mina kuambia ka uinvite basi papa ku eglise ni profite kumona ku eglise me misha kushinda je vais profiter ni muone sasa kunyuma siku mwane siku ye mugonga na gari wala ni murushie mai mbarabara Sheri kama ni kufika kwetu utapafika tu sawa babu alakini wakati Njoo haiafika. Me utapafika tu sio kumbe. Wakati. Wakati tunafika mwepoke ya Yesu. Hakuna mwanayua ni siku ni wakati atafika. Tumekuwa na Yesu. Haiko wakati ndio napasha tuimpose, meshindo tunapasha impose wakati. Sio niambia wakati mpaka siku gani? Shiti mbona kwa enerve? No, Nyeleti.
cause que de ma boute règne les types de Tanostra jusqu'à cagner les abisératifs de notre patience. Chérie, pardon. Apana. Pardon, papa, pardon. Que je ne suis pas papa, mon Dieu, de me rocher, ma chérie. Wangu, basi, c'est ce qui est comme ça, mais c'est Dieu, mais c'est mon Isame, si vous le voyez, pardon, papa, c'est Dieu. Ti parto. Ciao. Pardon, si vous le voyez. Isame. Thank you. Cheers. À ton amour. Toi aussi, bébé. Maman, je ne sais pas si on a fait papa sana. Sana, eh, Wanang, sana, je ne sais pas si on a fait ça. Mais je ne sais pas si on a fait ça. Mais je ne sais pas si on a fait ça. Wanang, pardon. Dada moya na yetu nisikiaka tu hivi kwa toka na babao nikabakutanishaka ule dada nilimulumani tosha ipua kwa na pua mama maake mie iko sana mimi nifataro yako mama na ulibariki waka kweli mimi nakwambia mama ni hata niko wapi nikisikia tu pia pia leko na mwanamke Mungu ha nasikia ni kufi Na ingine mama, alisema mujitarishe, iko nakuya. Sema mujitarishe, iko nakuya. Mbona likuwa nakatala mtoto wangu? Aha, si njo sasa mama, alisema mujitarishe, iko nakuya. Sasa anataa kuya, baba yako anabijua? Chana papa, bile si ni vya zamani. Hapana. Bile vya zamani njo bie bingali mukichwa ya baba yako. Garçon alombaka kwena fika kwa bofie afike ata ata mara 10 ata mara makumi mbili baba yako ajue ke niko na mkwe yangu pale kisha wewe unataka tushitula tu hivyo akuya est ce bien binakuwa wapenda nao si yue kanda bia babako ni juu babako ajue hivyo njo siku yenu hii umulete tu mama sona tena na nianza Vedu ze toka wende. Kwa sa vya iko hapa njoo mnamfanyia renio. Toka wende, toka wende. Sawa, pardon. Endelea mulete. Nda murikoti. Wende kwanza. Mapenda nao. Hii ndiyo siku yenu. Umulete tu. Wende kwanza wende tuachie. Umulete tu. Umulete tu. Wapenda nao. Hii ndio siku yenu. Umulete tu. Okay, merci beaucoup. Ali sawa kabisa. Njoo nene nakufai sasa. Ilikuwa niko nakwambia vitu vya pirati vinakaraka vya mingi sana. Vya hivi nakutaka vitu vingine ni vya pirati vya mingi. Halo. Doki hapo vifuni patie makuta, niende kuichanze tu hivi. Inalimante matarazo. Ja. Oh moshe. Njoo nilikuwa na ngoya hili. Iko tro container. Ndio. Merci beaucoup. Ni de donner mbili kwanza. Ile nyingine niseme takoya prochainement vraiment pardon. A dossier va déclarer ni malise. Recto commission ya nini tena banduku. Bon, nilikuwa
Nili baonane na James, nimpatia James franga. Na inomba kunipatia makuta juu ile mwenye nabakia haitaweza kusupporte hizi matara zote. Juu unaweza kukuta après siku mbili tena dawa inachoka inakufa. Njoma ni phone ishanje. Na kana unaweza kupata tena nyingine tutashanje ile nyoshe na convertisere vitu vingine. Yeah man. Kana bitakuwa hai. Mimi na true mimi na. Yeah man. Njua. Ko responsable. Ah. Ndugu yangu tufanye nini basi juu ile kopo? Atapambio kwa mtelefone wako. Ah. Hapana no. No. Aiko vile vitu nilipanga. Aiko vile vitu nilipanga vraiment pardon. No. Mwale masansi ya vile hapana. Bon, wapatie kwa $600 basi. Wapatie $600 comme ça ile reste ndio wapatie nikisho na vitu. Tu nipatie basi kwa sasa nione kana ndio kuenda mbio. Njoo tatendo kufunga hapa hivi. Bila leo kuna funga hapa siku mbele. Na hii kana tuipate bila leo maana utakuwa tu obligé kutumanisha sasa. Kana tuipate bila leo kabisa utatumanisha. Tukaonekana kaka kidogo hivi njoo maana sana. Matara yote hapa ina depende. Eh. Kwa njoo kaka. Amefika. Responsable, una batuto. Ok, mon cher, ok. Kasalabu. Mira kuye. Musangi milite. Sasa makuta manake njua respect hapo tu. Auto kutina na tikosidere batu njua makuta. Ha. Nikusagusa mkichwa, mina kujoka kichwa, mkuna nikusagusa saa vile mtoto kidogo, niko responsable, niko na nyumba, na bibi, na mina, watoto. Hey, patro, sunaona, inje natengeneza hapa, sunangalia hii. Mkosa adabu. Niko mkosa adabu sana, we, niko mwenjako. Mkakatameza. Hey, patro, sunaona. Inje na lamantaka hizi matala zote, njo maana sema unipoke. Hey, we mkosa adabu, bali kutuma. Mina sema bali kutuma. Empoli, njo maana utakufaka tu mtu wa kazi we. Hautakuwaka hata bosi hata siku, utakufaka tu mtu wa kazi masikini we. Hey, omwe mie, pataro, ima. Ile supu unakura kwa unawasa njo ni utabaki yaka hako. Niko na batoto babunjuri kukuspita. Wewe utasimama na Nyereji? Bitaonekanikia wapi? Nani ataviona? Mkosa adabu. Mzee. Bataro, mimi nagonjwa kichwa. Nimekala na familia kwangu. Bandu kwangu hiyo. Mchawi wewe. Baba. Kwa paka mchawi, baba unagonjwa kichwa. Mwana tunaka kumwai nyumba. Haone mwako na idosi. Bon appétit mwema. Merci beaucoup. Batoto ya kwangu, ninafurahi sana kabisa. Kuna gisi mwema, sami nafutaka hapa hivi mwema nipokea mzuri. Na sisi tunafurahi. Ada. Present. Hapo amenifungisha kinywa mate nisiseme tena juu ya chakula. Era mweomba. Unajua? Mimi nafurahi hapa sasa nimefika hapa hivi. Mimi nabaona. Nakoka furaha kwangu. Nakutana tena mnanikumbusha familia yote. Na siku mingi ulikuwa haufiki mweomba? Ah eh. Unaona? So naona kama manaki mimi ndo mimi napasha kuya kufika hapa hivi kwaona. Yule nini nyama hizi fika kwangu kunyumba na nyama ukiwa unione? Naomba kwanza mimi siwezi fika kwa sana juu najua masomo. Mimi natoka kwa masomo 6:00 na tunaanza makuru na 6:30. Njoo mwa kukia kuona hakuna please na madevoire njoo na kwa problem isinga. Omata we mam. Nishafika mwema, nishafika. Ulishaka fika pale? Ndi.
Mbona wewe kuniambia ka? Nani? Kama ushakafika, ni amana. Esikwe, mito njo mwenye kwa mina batembelea, wala kose ni jusi na flamu. Ndio maana mgeke kuniona? Hapana. Hapana. Esikwe, kwanza na muna fika kwa kuvilaje kwe? Akona. Uye, hafikaka. Ada njo mwenye hafikaka ako. Mimi nishafika zamani. Unajua? Inalomba mnakuwa mnafika kwa village. Mjue mjini. Parce que sur ce yenu ni kule kwa mjini kule kwa village. Ndiyo. Hata kama unaweza ishi hapa hivi, mfaransa bana baita seba kwa matrasi, mimi hamko ba. Village yenu ni kule. Mnapasha kwa mnakumbuka Yurusa vile ada. Hajue malembe. Chombo. Sipaju. Malembe inafutana kule. Mwingine yote inafutana tu. Unatoka chombo, unaenda malembe, karete, unafika chambucha, unafika unatoka chambucha, unafika nani kilongote. Uko unaona kule kote. Ndio sawa. Utajua mwingine, utajua village yenu kama ni nini. Kilongote kuna kwa nini? Kilongote ndio fasi kwenye babelije walikwenda kujenga pale. Walijenga masomo mzuri pale. Ndio maana manyenye sasa sanya mnapata makazi msikie malizia makutano zote huko hivi. Jenga ku village mama somo za mzuri. Mtoto. Nani mtoke basema si ba resorti saba walikali. Bana kwenda kusoma pale. Huko hapa. Mama, eo mwana wani eo. Anku karibu. Mshatutupa marawa anku kweli unatusabu. Hapana mama. Basi mimi peke tu ndo nitakuwa kwenda kuya kwa kubaona kweli. Tunaweza kuya me kazi na masomo ya ada. Vile ndio vinatuma atufike. Mimi tutafika tu. Tunashikana tukie baona. Okay. Na mko bie lakini. Tuko mzuri pale. Na lakini basi. Batoto tu kabunga ndio kalisha kunyumba. Nikasema tu basi nikie tu nipite hapa tu niwasalimie tu. Ndio ndio kabisa. Ulifaa bien vraiment. Sasa ninafurahi sana kukuona. Ndio ndio. Vraiment umefaa bien. Anko mimi nachoka kwanza mimi naona mimi nenda jinyorosha kwanza kidogo kule yulu. Me Zubeda atakupatia kila kitu yenyewe unataka. Vyote utapenda baba. Atanipatia kila kitu? Ndio. Kabunga? Akupatie. Kamuchele? Ndio akupe. Kamafuta? Kama kayabo? Akupe bo. Makabu ilishaisha, utajuzia wewe peke. Na hii ni transport. Ha! Hizi zote zimzangu. Majaba vingoni nitakwenda kuuza sasa ile kikwala. Samaki ya manuare. Biko itia mbasi iku inacheza. Mbibebe. Mwakwe. Asante mama. Mba utenda bia uwasalimie bote. Ndiyo. Tutashika sa kusake. Amina. Mungu akusumule kabisa. Ndiyo, merci beaucoup. Bo, utenda bia wasi. Asante mama. Sawa. Madomeru. Inzela ubwa. Mungu akusumule kabisa. Amina. Mina fulai sana basi. Hapa nashibeli, nashiba na la. Mwene temba ya kuli. Ndiyo patrole memariza, bensi kuu. Eleo singe pashwa itumika. Juro nilikuwa nasema tu niko nakuya tu hapa hivi nikukamata kada ka nusu yangu nyelewakia. Yone kana inozo kunisaidia. Ino vitu mingine mingine. Ukwe na verifiye nani madeviza ko. Deviza ko zinabaza mrefu mrefu. Ah, patrole. Unaewa patrole kana kuku batekrisie mwenye magari na zamiri. Niko parmi ya abo. Prema. Tekinisye mwenye mbele ya njike, anaona kanya Mungu iko mbinguni, niko na mwona. Nye wafundi mwenye wala mambo mengi. Nisi ye merakili wafundi okay, wanapishana. Bo, entre parenteze hili. Saa hii, miata kubranche kop. Kumsa ye kukwana ni kulakula mamang kanya yako yishi. Apo? Kop enjoy. Niwa rafiki yangu mwenye naishi Etazini, Los Angeles. Oui. Choko nyalishi. Sasa anatafuta oa. Niambia nimtafutie mwanamke wa kuoa. Na niliona huko mzee wa kizungu
uko branché. Unafata? Ndiji. Babiana banayala. Babiana banayala. Mimi nilipenda wewe ndio ufanye ile copy. Patro, unasikiliza? Sasa maana yake sasa sebu mtafute banoge njo ukaniona mie. Hapana. Copy enjoy. Eh. Iba tafuta musika. Mwenye ataoa. Sasa wewe njo mimi na branché unde tafuta ile musika. I'm going to go to the house. Mono kukonsejia na naenda pale Buraya hivi. Sitakuwa mimi kuenda Buraya, mamake anaenda Buraya, familia yote inaenda Buraya. Yabo. Patro. Sasa unajua. Bitu binanjiaka Israeli patro, Eh na ule msika wa alisoma. Ndio iko alipata diploma kabisa, alipata diploma. C'est bon, c'est na con nutrition. Vraiment. Atakuwa na mpigia masosi kule. Okay, c'est bon. Sasa c'est na tu. Anaya français. Ndio anajua français. Anglais, anajua? Anglais, anajua, bo. Anglais, anajua kidogo kidogo. Good morning. Do you feeling now, baby? Bo. How are you feeling? Baby, calm down. Calm down. Okay. Bila anajua kubisema. Okay, okay. Fine. Okay, merci. Yes. Bo, anaweza fata ma formation avant aolewe. Na bila anajua kubifatia ta kure. Okay, ina ta problem. Suko na numero yangu. Ndio niko numero. Okay. Utangaleza kunitumia photo yake. Ni muone. Ni kavalide tu. Bitu yote. Dala boîte. Magharibi nitapatia V12 akutumia ile photo. C'est bon. Na mimi nitabakia tu nikupiga tu magoti. Mungu avalide. Mungu avalide. Yeye tu sasa aone tu hivi avalide. Nike valide tu. Wewe maisha yako yote ni Los Angeles. Patro hapa ni mzuri sana. Maana kipare tu na mimi sasa ni avio tu ni zui. Los Angeles. Los Angeles. Are ndio unasikia huko. Serifu sentire za. Are. Bado sema bagage ame zui. Maana kinakuwa tu na mimi naenda Buraya itakuwa unafanya mzuri sana Patro. Mungu akubariki. Na sio itakuwa ile moto kwenda Los Angeles sasa mtu kwenda mu ville ya trans mu bus ya transville. Ville virere. Los Angeles. Los Angeles, Dubai. Chuka, Tiriki, Afrique. Ah, ndio mio repare. Très bientôt. Eh mi. OK. Le reste. Mutu ya zamani. Ona nani shingo moja? Ah oui. Akupatie le reste ma kota. Shoni ona programme ça. Oh mi. Rafiki wangu wa leo ni chupa. Au mie. Nilale mu nyumba na amani. Au makute yangu ilale nje mu chupa. Anaki ni chupa, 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 chupa. Arokazua Buraya. Ah! Mungu akubariki sana. Anaki hapa ninaanza kujiona tu safari niko tu Buraya tu. Mimi ninaanza kuwa tu safari mtu wa Buraya. Bibi yangu tu yote inakuwa tu ya Buraya. Mwenye hata ni kwa rako munjie. Anaki ni Buraya tu. Nakuwa na ritmi ya Buraya. Nikutembea tu ritmi ya Buraya. Anaki na kusemesha yangu watu itaanza kuchanja tu kuwa tu ni Buraya tu. Wewe. Ha, mi. Sasa. Vraiment si kupenda ni biongele ku telefone parce que tout ne se dit pas sur telefone. Effectivement. Yo mali lipenda ufike ku nyumba tubizungumuze hako. Ndio kabisa. En tout cas relation yetu na Nyelete ishafika mbali sana. Amen. Ndio si kupenda ni kusurprendre parce que si la tena mwingine baba wewe ndio pasteur wangu na wewe ndio babangu. Fale ni kuinformer de tout et de rien. Niko déjà tayari. Fo kujitarisha mu quelques jours nitafika na kuita unanisindikiza kama vile baba tunaenda onana na belle famille tunamaliza kila kitu. Félicitations mon fils. Merci papa. Et que Dieu te bénisse. Amen. Ili kwa bari njema. Asante baba. Unaheshimisha Mungu, unaheshimisha na wazazi. Ni habari nzuri na Mungu akubariki. Amen pastor. Que les dieux que je sers te bénissent. Parle-moi sur les
mon fils. Après ça, on fait papa pasteur. Ah, merci ma fille. Papa pasteur. Oui. Il est avec quoi ta bari mzuri. Hein? Tu es nini wewe avec quoi bari mzuri? Mzuri. Ta jioni akato. Ah. Ah. Bon. Sa, maisha yako weye, ulikuwa na revaka nini, juu yangu, ulikuwa penda niwe nani? Mie, nilikuwa napenda hivi, ukue Maria, mama wa Yesu. Sasa alisha kakuya. Ule bwanako ule. Yepi wapi ala? Eee, akue basi ata prezida ya 6e republi. Baraka zile zinaingia. Ndiyo. Sasa mai naisha. Sasa mai. Unabagia ya uchafa. Sasa utafunisha nini? Unatai sukula. Akisema. Hakuna taka ezuia. Ile kwa sauti ya papa. Kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Akisema. Nyeleti. Mama. Nishakwambia ndiye Mungu mwenye baraka zote. Mama ni sauti ya papa. Akisema atakubariki hakuna atakayezuia. Kwani yeye ndiye Mungu mwenye baraka zote. Akisema atakuinua basi wako kwazike. Mjambate bote walini watakoya lata kuinua. Akisema ta kuinua. Akisema ta kuinua. Watu wako watavuke. Ata mama na mama yako bote watashangara. Akisema mungari. Baba nyeleti na weye. Mungari. Akisema utainuriwa. Hakuna taka ezuia, kwani wewe ndiye Mungu mwenye baraka zote. Akisema atakubariki. Muziki ya kwanza. Unashindwa enda teka maiku lake. Uko unateka teka pori. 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 Kwenye mimi natoka. C'est difficile mais kuko impossible. Ngari mtoto wangu uko naenda Buraya hivi poto bie. Buraya ya wapi? Mimi naenda Buraya. Huyu Nyeretsi kuna kwenda kuolewa Buraya huyu. Hii uko asema sema tu Buraya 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 ya wapi nyataenda? Eh. Nyeretsi kwa fiancé yake mkanisa hiki. Wa wapi? Ataonekanikia wapi? Nani atamuona? Fiancé gani mwenye haikuwa Buraya ataonekanikia wapi? Maake ya ule fiancé yake akumuona. Hata unekanikia wapi? Poto! Huko naenda Buraya? Mina sikia wao maneno ya Buraya. Akisema atakubariki. Hakuna ataka ezuia. Sasa bajirani kwa sabi kwa nasikia bi huko asema eti Buraya. Oh, basikia! Basikia tunaenda Buraya bajirani! Hakuna ataka ezuia! Tunaenda Buraya bajirani! Musikia! Hakuna siri duniani. Buraya, Buraya. Duniani kama mbinguni. Vende basu ende lala usiku. Tarara bitu gani? Kana wewe unalewa si unaenda rara. Si mama basi. Eske mimi ni rara juu ya nini? Niko naenda sai kwenda kwenda ku monte tena ngine kope ya kabine. Papa, nitafuta kuongelesha. Fatana na vile bia jana. Jana ulikuwa nakunya pombe sana papa. Kweli mimi najua nakunya ka pombe. Mimi ile gizu ulikuwa jana nakunya mchana ile siku furahi.
Mungadi. Unaona mumaisha, kari unataka kufanya pia mzuri usiangalie mtu. Biasiri, jana nilikunya. Ilipita gizi mina kunyaka. Lakini haikukua kubure. Na ilikuwa kubitu ya furaha. Ilikuwa furaha na ilikuwa kumie. Kuna sikia. Na ile furaha na wewe sio uteyua mnjuri. Na wewe utarewa tu Mungari. Hata kana ukunyake na wewe utakunya tu Mungari. Eh? Mimi nawaza siku jikoyorea kusema sebo badiona mimi najikoyorea wala nisikurumia. Eh? Ile ni mavipi privé zenye zisikusumbua hata. Sasa, tena kuko bienye nilisikia jana huko nasema bia bulaya, nilikosa kama ni biae. Mungadi, pare njo kwenye ungeanzia. Unaona mie na weye? Mina kuambiaka kila siku, nereti, gejiko pare, mina otu nataka kuenda bulaya. Unatenda bulaya na mimi natenda bulaya. Bose mwenye mina tumikiaka, iko na rafiki yake. Mwenye rendaka buraya depuis tangu zamani. Asa njo mwenye kona penda wewe nyereti. Ata na wewe usije nafasi yangu. Asa kumpenda nyereti, anampenda nyereti, anampenda nyereti. Maki tutakuwa tuku tunaongea. Nabi tubitakuwa mnjuri sana. Sasa nguwa nikuambie, nyereti iko na fiancé wa mkanisa yetu. Uko unasema vitu gani? Nyeleti iko na fiancé wa mkanisa yetu. Nyeleti iko na fiancé. Ndio. Bwana mwenyewe uko nakwenda kuniambia ni wa wapi? Hapa tuko wapi? Wa mkontina gani? Wa mpei gani? Wa mvire gani? Province gani? Territoire gani, cheferi gani? Na lokalite gani? Mie unaweza kuosha mtoto wangu na mtu wa Afrika? Eh? Nakwambiaka mi babu wangu walisemaka ensure kizazi yangu itafika kaburaya. Kizazi yangu mi itafika kaburaya na njo inanjo kufika. Njo maana usinijaribie na ule mtu wako. Simutaki. Simutaki tena simutaki. Inakuwa nini? Mimi nishakwambia Kenyeleti iko deja na fiancé wa mkanisa yetu, ni mombaji wa mkanisa yetu. Simutaki. Tena mimi nakwambia simutaki. Simutaki. Mungadi. Unataka kukua tunachokuwa na opposition mwa hii nyumba? Hapana. Mungadi binao tunapocho kuwa muinyo sacré. Hii nyumba inapocho kuwa aninyo sacré. Hapana kujitia opoza wangu hapana. Baba na biko moja mbili tatu. Na nisho kukwambie, sino kana usikie. Ha! Mokuzamu. Wende na ujue ke nyeleti iko na fiancé wa mkanisa yetu. Apartia leo ujue ile. Chez National Information. Kaka, wata posti. Kaka, uyaka tuwa la kina mainformasyon. Kila siku info, hivi muto uzi waza daka epizode kama wana kamalize. Sasa we, depuis siku yanza fatia maseri, usha pata monini. Kila sa uko maseri. Ifo kufata informasyon juu egisi mungini kona enda. Akisi nisha kuambia utie dekode, utie uuze abonimo, utie mule mshambrako. Nijutu kuwa na tesa watu wa watu. Kufata informasyon, njue kuna tuma muna lala inje, muna enda enda, tuna ujue kuna kimbili. Nipe me telekomande nifata informasyon wana. Apana mara. Apana mara. Unazeli gangia umu. Je suis le seul coq qui chante ici. Nipe telekomande mi. Lita apana. Kaka, acha eba mua, kaka, acha. Kaka pana wani, ha? Kaka pana marafu. Kaka pana wani.
Unaenda nayo? Naomba nafanya nini? Mwanafunzi wapi bwana ikaleta televisheni sasa? Ai, toka unde jifunze. Kile tuska. Ai, toka.